Assalamu alaikum. Hapa inaitwa Kanana. Kana? Na safari yetu ni Canaan. Sasa ukienda Kanana, Canaan unapitia Kanana. Baada ya Kanana unafika Canaan. Inaonekana hivi. Sasa leo tumefika Kanana kuelekea. Kuelekea wapi? Mimi sina mengi la kusema. Vile mmeambiwa jina yangu ni Junet Mohamed. Mimi ni mbunge wa Suna East huko Migori County. Nina jambo moja peke yake ya kusema. Sisi hapa tumekuja kwa ngome yetu ya OD. Turudie tena OD. Nikisema ODM sema tuko tayari. ODM? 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 Bas, sisi tuko katika ngome yetu ya ODM. Sisi hatujakuja kuona MCA wala senator wala gavana. Sisi tumekuja kushauriana na wananchi wa ngome yetu ya Pwani. Kura iliyopita mlipigia baba kura kwa fujo. Karibu kura milioni moja na mwenye anamfuata alipata 1,200,000. Na yeye akapata karibu milioni moja. Sasa hapa ni ngome ama sio ngome? Hapa ngome ama sio ngome? Jambo la pili, unajua wakati siasa inakaribia, Sheikh ameniambia kuna wanabii wa uongo wengi ambao wanajitokeza. Na nabii mmoja muongo amejitokeza kwa karne hii yetu anaitwa William Ruto. Mtu muongo, mtu mfisadi, mtu mtapeli, ana sifa mbaya zote binadamu anaweza kuwa naye. Ndio maana anajitokeza wakati ambaye tunaenda kwa uchaguzi. Sasa lazima tujiadhari na manabii wa uongo. Sheikh Juma Ngao ameniambia ni watu ambaye wanajulikana na sifa zao. Sisi Waislamu tunajua alamatul munafiq 3. Sheikh kama vipi? Sheikh Juma, unanyamaza bwana, unanikalia mkeka. Sheikh Juma bwana. Sasa lazima tujitenge na manabii ambaye ni ya uongo. Na mimi nimekutana na wabunge wa Jubilee wengi sana. Hata hapa tuko na governor wa Jubilee na mbunge mwenzangu Jeremiah Kioni wa Jubilee. Nimewauliza, huyu jamaa anasema ati mmesupport presidential candidate ya ODM kama watu wa Jubilee. Mmemwangana na watu wa ODM kwa handshake na analia kwa nini mnamwacha na Edo naibu wa rais. Walinipatia majibu ambaye imenifurahisha, ambaye nimeridhika naye. Wameniambia, Junet, sisi kama watu wa Jubilee tumekataa kuunga mkono huyu jamaa anaitwa William Ruto kwa sababu yeye ni mfisadi. Hiyo tu. Tukimwachia inchi itafilisika. Ah, nikasema hiyo ni kweli. Kwa sababu inchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Tukifilisisha inchi, sisi wote tutangamia ama tutangamia. Kama Jubilee ambaye wako na yeye, ambaye ni naibu rais yao, wamemuona kama mfisadi, je, sisi watu wa ODM? Mbaya anataka kutuuzia wilbaro kwa jua kali kama hii hapa Kanana. Nani yako tayari kusukuma wilbaro hapa? Nione mkono juu bwana. Jambo la mwisho, hapa kuna shida ya mashamba. Kuna shida ya mashamba sana hapa. Na mimi yule mtu ambaye nina hakika atamaliza shida ya mashamba hapa Pwani ni baba Raila Amolo Odinga. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Unajua mwizi, mtu akikuwa mwizi, mtu akikuwa mwizi anaiba chochote. Anaiza iba bibi yako, anaiza ba mali yako. Sasa atawaja shamba yako namna gani? Wale wengine wanasema uchaguzi inayokuja itakuwa kati ya baba na William Ruto. Wale wengine ni watu ambaye wanajikokota kokota tu, wacha wajaribu. Lakini wanasema ni kati ya baba na Ruto. Kati ya baba na Ruto ni kama usiku na mchana. Au kweli au si kweli? Kuna uchaguzi pale? Kuna uchaguzi hapo? Sasa sisi tujiandae. Tuweke kura yetu tayari safari hii. Kwa majaliwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutafika safari yetu ya Canaan tukipita Kanani hapa. Kanana hapa. Mekubali? Wangapi wanasema tuende Canaan pamoja vile tulikuwa tunasafiri?
Mambo ya nani atakuwa mbunge? Nani atakuwa senator? Nani atakuwa governor? Nani atakuwa MCA isiwasubue? Hiyo ni mambo madogo. Tukipata baba kwa ikulu na arudi hapa Kanana kama yeye ni rais, akuje hapa Kanana akaye hapa na watu ya Kwale, mtasikiaje jameni? Mtasikiaje? Sasa hiyo ndio lengo ambayo tuko naye. Hiyo ndio kitu ambayo, na sasa tumeungana na vyama vingi, Jubilee na vyama vyote ambayo ziko hapa Kenya, wote wamesema wanataka kuunga baba mkono, kwa sababu mwenye amebaki saa hii katika nchi yetu ako na ujuzi na akili na maarifa ya kuongoza nchi yetu ni mtu moja peke yake ambaye ni Raila Amolo. Sitaki kuongea zaidi ya hiyo, kwa sababu nikiongea zaidi ya hiyo Sheikh amesema anataka niowe hapa, nitarudi hapa na baba kwa kuposa, sio leo lakini inshallah. Sasa